Ni aje wase? Poa. Mimi naitwa Kivaya na nilikuwa nakuelezea kwamba hii video ambayo na shoot sasa hivi kuna DJ B kwa social media zake uko sawa na hilo? Poa kabisa. Faito. Bila kwanza niende majina yenu mnaitwa nani? Ile hasa mnafanya ni gani? Anaitwa wapi? Okay, mimi naitwa Mr. Ande. Mimi ni gospel artist na pia mimi ni mwanabiashara pia. Najihusisha na biashara ya mambo za products za maduka na pia naimba. Sawa. All right. Na mimi naitwa Medi, mimi ni artist, mimi ni audio producer. Na pia biashara tu ndogo ndogo mtaani. Sawa, thanks very much Medi na Mr. Andem. Pia swali yako ya audio production iko wapi? Na msaki kitaka ku access na kupata kivipi? Okay, studio iko Thika Road. TRM Drive. Si mbali na hapo. Alright, so thank you very much Amedi. Nataka niambie unajua kuna hii situation ambayo imehappen sasa hizi ya story na coronavirus, si ndio? Yeah, iko. Sasa nataka kujua biashara yako imekuwa affected aje? Story yako production imekuwa affected aje na hiyo ugonjo? Okay, sasa hii as you can see hii corona ime affect business sana tu juu hakuna artists za kam studio kisikia kwa juu okay wasio wanachukulia studio kuna ingianga wase wengi wase wa nje as in different countries so wanaona as in it's easy kupata corona kwa place kama hii kuliko nje mtaani kweli so unakuta pia hakuna artist anaweza kuja studio nini yani busy kwa tu chini manze iko chini yeah okay na Mr. Andem na wewe kwa upande wako production na video imekuwa affected aje na history na coronavirus eh mambo ya corona kama mimi msanii mimi na affect sana kwa sababu nakuta muda huu hakuna mambo la show kwa sababu hapo nyuma nyuma nilikuwa tunategemea mambo na show unaweza toka labda ukaitwa show kwa kanisa mahali labda crusade ama katika party fulani hivi ukaimba inakuwa kipindi hiki kuna ule uzuizi fulani hivi hakuna kufika hakuna kukutana kwa kongamano la watu so watu wamekipile distance yani watu wanakaa kwa mbali manyumbani so nakuta biashara za show pia za ile makongamano inakuwa hamna kabisa pole sana so nitarudi tena kwako Emedi nikuulize swali lingine so hii story yote ime happen sasa imeweza kuweka meshes gani na improvise mende gani umefanya and uweze kuendelea kidogo unaweza patapata kitu kidogo okay mimi musema unajua katika maisha usiegemee upande mmoja zaidi kwa nilipoanza kusema pia najihusisha na biashara ndogo ndogo nini kwa sababu si kila siku utakuta kuna msanii studio umeona sana sana kwa hii time ya corona wasanii hawaimbi sana so you have to toka nje mwanangu ufanye mambo mengine ndo at least uweze kulipa rent nini ya kwa sababu nao malando hawajui kwa sababu ya corona mwanangu lazima ulipe tu kabisa so Ahmed kwa sasa kuweka zile meshes ambazo umeweka sasa hizi ni kwamba sasa hizi unatoka sasa nyingine unakuwa huko studio unaenda unafanya solo yako nyingine tofauti na production ya uweze kusurvive ya okay sasa na Mr. Andy mnao umeweza kuweka meshes gani uweze kusurvive hii time kwa muda huu kusurvive kwangu unahitaji sasa ni deal na mambo ile biashara yangu ya mambo na kusupply products za duka. So kile kidogo tu na supply napata mitaani I think ndio kinani keep moving kidogo. Alright. Okay sasa. Shukrani sana wase na natakia kila laheri na I hope story na corona itaisha very soon. Tourism back to normal. Kwa kabisa hiyo swali.